Sema amina iliyo hai. Na kwa haraka kabla tuyaosho tuangalie miguu yetu inawakilisha nini katika ulimwengu wa roho. Naamini kila mtu hapa anaota ndoto. Ukiota ndoto, si umelala hapo kitandani, lakini unajiona kijijini. Binti yetu mama yetu hapa amesema, akajiona kijijini, anaingia akamwona baba yake anakuja anaanza vitu vya ajabu ajabu kule. Na umelala lakini unaenda, unasafiri. Kuna mtu amewahi kulala usiku, then unajiona unafukuzwa na watu. Na unakimbia na miguu yako ni mizito. Kuna mtu amewahi kupitia kitu kama hiyo? Karibu wote hapa. Na wakati mwingine unaweza kuwa unataka kupanda mlima, then unaona tu kamti kadogo. Then unashika hivi kale kamti kanakuvusha. Na muda sio mrefu unapitia changamoto kali, then ambayo utaponea tu kwenye jicho la sindano. Yani Mungu anakuambia prophetically vile maisha yetu ni ya kiroho. So kuna miguu zaidi ya hii miguu. Sema mimi na iliyo hai. Sasa leo Mungu hataosha hii miguu, ataosha ile miguu. Lakini tutamsaidia, tutashirikiana kwa kumpa hii miguu kama ishara. Tunafanya kwa ishara prophetically. Hiyo miguu sio hii inaoshwa. Ile miguu ambayo unajipata unafukuzwa, hiyo miguu ndio itaoshwa. Hiyo miguu ambayo inapanda kwa shida ndio inakwenda kuoshwa. Na nitakuambia baada ya miguu kuoshwa utapanda namna gani. Nitakuonyesha baada ya miguu kuoshwa utaenda namna gani. Haleluya, nisikie mtu asema amina iliyo hai. Tunaenda kufanya ishara kwenye ibada hii, lakini ishara hii tuna communicate kwenye ulimwengu wa roho. Je, mnajua waganga wanatumianga hivi vitu? Mganga anafanya kitu tu prophetically, and then kinampata mtu kwa ishara tu, anafanya tu ishara. Leo tunaenda kufanya ishara. Ukiamini mama, ukiamini kaka, katika ibada hii na kuhakikishia yale ambayo haujawahi kuona kwenye maisha yako utayaona leo katika jina la Yesu Kristo. Miguu yako ni silaha ya kutawala. Ni silaha ya kutawala. Joshua 1:5, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Kama ilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Mstari wa 3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Miguu yako ni silaha ya kutawala. Sema nasikia. Nasema miguu yako ni silaha ya kutawala. Utakanyaga mahali na ghafla utapamiliki. Ninakuambia leo, pokea miguu ya kutawala. Hautaishi bila kiwanja, hautaishi bila mahali. Kila mfalme ana himaya ya kutawala. Kila mfalme ana himaya ya kutawala. Hautakufa bila nyumba. Hautakufa bila nyumba. Nina profesa, miguu yako ikupe nyumba, miguu yako ikupe shamba. Unaenda kupata kiwanja, unaenda kumiliki mashamba kwa miguu